Asante sana kwa mwanafamilia wa Triple Media, lakini na wale wote tunakukumbusha kusubscribe kwa channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tumekuwekea hapa, hasa michezo na mambo mengi ya kiburudani. Sasa leo tumekuwekea habari hii, tazama hii video mwanzo mpaka mwisho ufahamu mengi ambayo tumekuwekea huko. Na mtanange kati ya klabu ya Geita God FC kutoka mkoani Geita dhidi ya wananchi klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 28 wakiwa na unbeaten ya 45 mpaka hivi sasa umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao moja kwa sufuri. Bao lililowekwa kimiani dakika ya 45 na mchezaji ama mchezaji machachari wa klabu hiyo, namzungumzia Bernard Bolson BM33, kwa njia ya mkwaju wa penalti ambao waliopata klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni rasmi sasa mbingwa hao mara 28 wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa na takribani makombe 28 mpaka hivi sasa, huku wao ndio wakiwa ni vinara wa msimamo wa NBC Premier League kwa msimu mpya wa 2022-2023, huku wakiwa kileleni pale na takribani point 20 mpaka hivi sasa, huku wakimwacha mtani wao klabu ya wekundu wa Msimba Simba akiwa na point 14, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na klabu ya Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro. Huko tuliani manungu kabisa, wao wakiwa na point 15 mpaka hivi sasa, huku wekundu wa Msimba Simba wao wakiwa katika nafasi ya tatu ya msimamo wa NBC Premier League wakiwa na point 14, huku wakiwa wamecheza takriban mechi 8 kwa kila mmoja. Hivyo basi, mara baada ya mtanange huo kumalizika katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, jambo kubwa ambalo limeleta taharuki ni penalti ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans walioipata, huku marejeo ya picha yakionyesha kuwa mchezaji wa Geita God FC alipata, ikionyesha kuwa ilikuwa ni katika line ya kuingia eneo la hatari la 18 la lango la Geita God FC. Hivyo wadau mbalimbali wamekuwa wakiweka maneno yao ama wakiweka maoni yao kuwa huenda referee distance referee alipokuwa ndio kitu ambacho kilifanya aone kama mpira ule ulishikwa katika eneo la hatari kabisa ndani ya 18 ya eneo ama lango la Geita God FC. Hivyo ikapelekea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupata na penalti ambayo imekuwa kimiani na mchezaji ama chachari kabisa, namzungumzia Bernard Morrison. Hivyo ni rasmi sasa wananchi klabu ya Dar es Salaam Young Africans mabingwa mara 28 huku wakiwa na unbeaten ya 45 pasipo kupoteza mchezo, wako kileleni pale wakiwa na alama 20 mpaka hivi sasa. Hivyo basi, hiyo ni moja kati ya habari ambayo nimeamua nikusogezee kuhusiana na mchezo wa leo kati ya klabu ya Geita God FC dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans mabingwa mara 28. Endelea kusalia hapa hapa Triple Media kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau zile interview ambazo nakusogezea mara hapa masaa 24. Cha msingi, hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Triple Media ili usipitwe na uondo wa taarifa mbalimbali ambao tumekuwa tukisogezea hapa.